tufuate mkanda wa mama zetu ambao wanaonesha kwamba shati tuweze kusameana, sababu kusamaha ni nguvu ya ajabu. Na kwa ajili ya ile tungeweza kujua kwamba Mungu wakati anapotupatia hii neema kufuata nyimbo kama na hii, kila mmoja aziweke tayari. Na sasa mchungaji, jina zako, tunipenda tuweze kujua majina ya. Asante sana. Kwa majina ni mchungaji Mbusa Sivi wa Erezma, nikiwa mojawapo ya wachungaji katika usharika huu wa Sebeka Ulumbi. Na mimi ni mchungaji Revera Kambale Mbweki Daniele, na mimi ni kwa mmoja kwa wachungaji wa Sebeka Ulumbi. Na sasa mkanda wetu ambao tunataka fuata unasema nini, mchungaji? Mkanda huu jinsi umetangulia kusema ni kwamba unakaza sana usamehe. Samehe ni nguvu inayofungua. Tumesamehewa bure na lazima tuweze kusameheana kati yetu, sababu ni ile ambayo inatakikana katika maisha ya mfuasi wa Yesu Kristo. Sababu tulisamehewa bure, tusameheane katika hatua zote, ndipo tutaweza kuendesha kazi nzuri ya kuweza kutumika kwa pamoja, ili kazi ya Bwana iweze kuendeka bure. Wale ambao wamesameheana, wale ambao wamesamehewa na wanasameheana, ndio wale ambao wanaweza kuboresha kazi ya Bwana, na kazi inaenda mbele na wote wanakamatana pamoja kwa umoja ili kazi isonge mbele. Asante sana. Tungejua kwamba kazi ya Bwana ni sawasawa jiwe kubwa ambao mtu haweziweza kubeba yeye peke yake. Tunahitaji kila mmoja wetu aweze kufanya kazi. Na wakati tunaposameheana ndipo tutaiweza. Basi Mungu abariki kila msikilizaji wetu na mbarikiwe na Bwana. Basi tunawatakia ufuasi bora na mbarikiwe na Bwana. Amen. Asante.